maana na hali ilivyo ya maisha ni kwamba licha ya pendekezo la bajeti ya ziada kupunguza karibu nusu ya mgao wa hazina ya hasla katika mwaka wa kifedha, sasa hiyo jana Rais William Ruto alielezea athari za utoaji wa thamani ya shilingi bilioni 36 kwa mfuko huo tangu kuanzishwa kwake. Bajeti ya ziada ilipendekeza kupunguza mgao wa mfuko huo kwa miezi 12 inayoishia Juni mwaka 2024 kutoka shilingi bilioni 10 hadi bilioni 5 ili kuashiria uwezekano wa sharti ama masharti magumu ya mikopo kwa mamilioni ya Wakenya ambao wanaitumia ili kuendeleza biashara zao. Mwanahabari wetu Nina Shaban aliandaa taarifa hii ambayo ilitiwa sauti na muhariri Julius Amboko. Wakati wa hotuba ya hali ya taifa Alhamisi, Rais William Ruto aliwahakikishia Wakenya kwamba utawala wa Kenya Kwanza umetengeneza mazingira mazuri kwa kampuni ndogo ndogo na za kadri kufanya biashara hadi sasa. The Hustler Fund has exceeded most initial projections and surprised even the most hardened skeptics. Hii, kwa mujibu wa Rais, ni moja ya mbinu zinazotumika kuimarisha mazingira ya biashara nchini. By the end of last month, the fund had disbursed Kenya shillings 36.6 billion and in savings 2.3 billion and with 7.5 million repeat borrowers. Kwa upande wa Justus Mula, anaendesha biashara ya vipuri vya magari katika barabara ya Kirinyaga, kaunti ya Nairobi. Tangu kufunguliwa kwa biashara yake mwaka wa 2007, haijawahi kushuhudia majaribio na dhiki kama ilivyo katika msimu huu ambao ulimlazimisha kupunguza idadi ya wafanyikazi kutoka 12 hadi 3 kwa kipindi cha mwaka mmoja tu. Ile kitu imetuaffect na kwa hii kasi yetu ya business hapa Kirinyaga Road mostly ni dola. Dola imepanda sana. Kuanzia saa hii hatuwezi enda ngambo kwenda kutafuta bidhaa like China ama Dubai. Kama juzi nilikuwa Dubai juzi, nilikuwa nayo si kwa afford kununua kitu sababu pesa yangu ilikuwa kidogo. Chini ya barabara kutoka Justus katika soko la Marikiti jijini Nairobi, Lucia Ndinda ambaye yuko katika sekta ya kilimo analalamika gharama ya kubwa ya kununua mboga ambazo wakati mwingine analazimika kuuza tena kwa bei ya chini au hatari ya kupoteza hisa nzima. Na kama hii pilipili kitambo ilikuwa kilo 30, saa hii kilo ni 140. Ukiuza hakuna faida unapata hata kidogo. Na inabidi nirauke hapa. Hapa kanjo inasumbua. Mfua saa hii inasumbua. Maisha iko juu. Hakuna kitu napata. Sasa ombi ni kwa Rais kuangalia changamoto zinazofanya mambo kuwa magumu kwa wale wanaofanya biashara kote nchini. Namuomba Rais Ruto ambao tulichakua yeye, tulipee kura, atusaidie angalie sana sekta ya business. Sana sana Kirinyaga Road ni sehemu ambayo ina business ya watu wengi sana. Sababu most of the business here ni ya mambo ya magari. Kwa hivyo akiketi chini kabisa angalie hii mambo ya dola ishuke. Kinaonekana hata pesa ya ushuru pia itakuwa mingi kwetu. Sababu tukifanya business lazima tulipe. Kama ufanye business huwezi lipa. Wakenya huenda wakaelekea katika nyakati ngumu zaidi kiuchumi iwapo Benki ya Dunia itafikiria kuongezeka kwa vita vya Ukraine, ambapo lita moja ya mafuta ya petroli inaweza kuuzwa kwa shilingi 300. Julius Amboko, NTV.